Nimepata heshima kubwa sana kupata nafasi ya upendeleo ya kuja kutembelea shule yetu hii muhimu na adhimu ya St. Jude. Ni shule ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye jiji letu la Arusha, kwenye mkoa wetu, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kuna wenzetu wanatoka nje ya Tanzania wanakuja kushirikiana na Watanzania kuhakikisha kwamba wanabadilisha maisha kabisa ya watoto masikini na wanaotoka kwenye mazingira magumu. Tunao wajibu wa msingi na walazima kabisa wa kuwaunga mkono. Lakini ambacho nimejifunza leo baada ya kutembelea hapa, inaonekana bado watu wengi wa Tanzania hasa na viongozi hawafahamu kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo inafanywa na St. Jude katika mji huu. Kwa shule ya St. Jude ni miongoni mwa shule za mfano katika nchi yetu. Inaunga mkono maelekezo ya serikali ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tena yenyewe imekwenda mbali zaidi. Maana kwa shule za serikali watoto hawapewi uniform bure. Watoto hawapewi usafiri. Lakini kwenye shule hii mmekwenda kufanya zaidi ya elimu bure ambayo inatakiwa ifanywe katika nchi yetu. Tumeambiwa watoto 400 wamaliza kidato cha sita. Sasa hivi walioko hapa ni watoto 483. Lakini kwa ujumla wake kwa shule zote pamoja na sekondari mpaka kidato cha sita wako zaidi ya watoto 1800. Hii ni kazi kubwa, ni kazi iliyotukuka, ni kazi ambayo mimi kama mwakilishi wa wananchi lazima nikapaze sauti kwa serikali ili shule hii ipate support ya serikali na mwisho wa siku watoto hawa waendelee kunufaika na wawe na maisha mazuri mbele ya safari. Ninayesimama hapa mbele yako ninaitwa Anna Emmanuel, mnufaika wa elimu kutoka hapa shule ya St. Jude, muhitimu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, muhasibu aliyeidhinishwa wa umma yani CPAT, lakini pia ni mfanyakazi kitengo cha fedha and finance department hapa kama ulivyoelezwa pale mwanzo. Kwa upande wa elimu ya juu, shule inatoa msaada wa malazi na pesa ya kujikimu kama nilivyosema, na kwa sasa hivi kuna wanafunzi takriban 351 katika vyuo vikuu na taasisi za elimu za juu 54, na kati yao wanafunzi 89 wanahitimu mwaka huu wa 2021 na theluthi yao wakitokea katika fani ya utabibu. Kwa hiyo tunao madaktari wengi sana wanakuja mwaka huu. Wapo asilimia nzuri tu ya wanafunzi ambao wameajiliwa tayari. Kwa mfano mimi na wenzangu ambao wamepata kuwaona hapa St. Jude, wengine wako nje huko kwenye mashirika ya umma na mashirika binafsi. Lakini vile vile tunao wanafunzi waliofanya vizuri na kuweza kujiajiri wao wenyewe. Naitwa Obedi Melami Molel, kwa jina la biashara Obeshe Suppliers. Ni mfanyabiashara wa mboga na matunda katika jiji la Arusha, soko kuu, na vile vile mimi ni kiongozi wa jamii, mwenyekiti wa kijiji katika kijiji cha Sokontu ambacho iko nje ya jiji hili la Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni nauza mboga nyingi sana hapa, zaidi ya milioni 20 kwa mwezi. Na faida niliyopata, nimesomesha watoto wangu watatu mpaka chuo kikuu kwa sasa. Na vile vile sio mimi mpeke yangu ninayenufaika na St. Jude. Wafanyabiashara wa mboga na matunda na wafanyabiashara wengine wananufaika, manake wengine wanaleta hapa na mimi pia nakusanya, kwa sababu mboga nyingi ninazoleta hapa ni nyingi kiasi kwamba siwezi mwenyewe, nakusanya kutoka kwa wakulima wengine wadogodogo na kuleta hapa na pia wananufaika. Nataka nikuthibitishie kwamba pia katika shule zote za hapa Arusha hakuna shule inayekula mboga na matunda kama St. Jude. Watoto wanakula chakula kizuri sana hapa St. Jude. Lakini pia nimefurahi kuona mmechangia kwenye ajira, maana kuajili watu 297, hiyo ni level ya viwanda.
kiwango kikubwa sana cha ajira. Kuifrustrate hii shule maana yake kwamba ni kupoteza hizo ajira. Na tunafahamu sasa hivi changamoto ya ajira ni kubwa sana. Na tunafahamu serikali yetu imeahidi ajira milioni 8. Kwa hiyo Incentive Juhudi pia ni sehemu ya kuchangia kwenye kuondoa changamoto hizo za ajira ambazo tunazo. Nirudie tena kusema dada jema, Mungu akubariki sana.